imetolewa. Na baada ya mkutano wake mapema asubuhi katika ikulu, Rais William Ruto amehimiza kampuni za ununuzi wa mashamba kuwasiliana na wizara ya mashamba ili kuwezesha kusanyaji wa ushuru hapa Nairobi. Rais aliyezungumza eneo la Ruai alitangaza kumaliza utapeli kwenye idara ya mashamba. Hata hivyo, wenyeji wa eneo hilo wamemtaka rais kutatua swala la uongozi kuhusiana na shamba la Embakasi, kidaiwa kuwa wakati rais alikuwa akifanya mkutano, baadhi ya viongozi akiwemo James Njoroge walifungiwa na askari katika eneo moja kwa zaidi ya saa chache ili wasizungumze na rais na kuachiliwa pale ambapo rais alipoondoka eneo hilo. Naam, rais alitoa zaidi ya hati miliki 2000 za mashamba eneo hilo. Hii barua presidenti wetu nataka ikufikie, na hata kuna vingine tulitumia pia wako ya kusema haya maneno imeitaniwa haiabatani na kimo ya kusema hiyo ofisi ina madirekta wawili. Nataka uyachunguze, uniite na directors wangu. Hatutarudi nyuma, tutaenda mbele na tutafikia tutafikia president ili tuweze kumweleza na tumfahamishe Embakasi launching ni shareholders na sio non-member. Otherwise non-member ni pesa wamenyang'anywa. Tuko na shida hapa Embakasi. Tuko na timu mbili, groups zinaongoza Embakasi. Si tungetaka utupatie suluhisho. Iko wale wako kwa CR12 na iko wale wako kwa ofisi. Wananchi hawa ndio wanaumia. Ama namna gani? Hawa wananchi ndio wanaumia. Tungetaka ututatulie hiyo mess once and for all. Ama namna gani wananchi? Mimi baba yangu ameishi kwa plot for more than 35 years, lakini mwenye anapewa title ni mtu mwingine. Hiyo shida tungeomba iweze kutatuliwa once and for all. Haya kijiri, Rais William Ruto alikutana na ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Saudi Arabia katika ikulu ya